Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na katika video hii tutakwenda kumalizia aina ya mwisho ambayo tumekusudia kuiongelea ya list katika HTML, ambayo inajulikana kwa jina la definition list. So tayari katika video iliyopita tuliweza kudiscuss kuhusu unordered list baada tu ya kuweza kuangalia ordered list. So leo tunamalizia na definition list. Kwa moja wacha nifungue mimi faili yangu ambayo nitaipa jina la definition _list.html. Click enter. Tayari imeweza kufunguka document yangu. Taandika kama kawaida exclamation mark, click enter. Katika title nitaiita definition list. Okay. Then nitaweza kusave na nitakuja katika file explorer yangu, naiona hii hapa definition list, nitafungua katika browser yangu. Kwa sasa ipo tupu, hatujaweka kodi zozote katika body yetu. So moja kwa moja nitakuja. Sasa hii ipo tofauti kidogo kama nilivyotangulia kusema katika video ya kwanza nilipokuwa nakutajia hizi aina za list ambazo tutakuja kuzizungumzia. Nakwambia kuwa hii definition list ipo tofauti na ordered list na unordered list. Na tofauti inaanza hapa tu. Unapoanza tu kuandika tag zako unaona kuna tofauti. Katika hii definition list tunatumia DL ikimaanisha definition list. Katika ordered list tulitumia OL, katika unordered list tulitumia UL, lakini katika definition list tunatumia DL kuweza kudefine kuwa hii ni definition list. Kwa moja nitafungua mimi tag yangu hapa, lakini kwanza wacha niandike heading 3, then niandike hapa hii ni definition list. Okay? Baada ya hapo naanza kwa kuandika list yangu ambayo hii inaanza na DL kama nilivyokuambia. So tayari nimefungua definition list yangu. Halafu humu ndani kuna vitu viwili, kuna pair ya vitu viwili. Tupo na DT na tupo na DD. DT inatumika kuweza kukusanya ile term ambayo inakuwa inadefiniwa. Kama ilivyo hii jina lake, hii definition list ina define kitu fulani. Maana yake unakuwa na list yako. Mfano unakuwa na list yako ya vitu vitatu. Mfano una define computer, una define software, una define hardware. Sasa unakuwa na DT ambayo hapo itachukua pengine item ya kwanza ambayo ni hiyo computer. Then unakuwa na DD ambayo inatumika sasa kuandika hiyo definition ya hiyo computer. Kwa hiyo hapa tutakuwa na tag yetu ya DT. Hii DT itachukua kile kitu ambacho tunahitaji kwenda kukidefine, ambayo hapa mfano mimi nitaweka ni computer. Tunahitaji kwenda kudefine hii item ya computer. Then baada hapo itafuata hiyo DD ambayo itakwenda kudefine hii computer hapa. Kwa DD tag hii tutaweka maelezo computer ni kitu fulani. Kwa mimi nitaweka tu just lorem ipsum hapa kama unavyoona. Acha niweze kuweka vizuri. Uandishi mzuri katika dokumenti yako ni kitu muhimu sana unapoandika kodi katika hizo program zako. So tayari nimeandika definition list na ndani yake kuna vitu viwili nimekwambia siku zote. Kutakuwa kuna hii DT, unaona? Na pia kutakuwa kuna DD. DT tunaweza kusema hii ni ile definition term ambayo tunakwenda kuidefine katika hii tag ya DD hapa. So kama unavyoona nikisave hapa file yangu, nikirefresh katika web page yangu huku, moja kwa moja kama unavyoona hapa imeanza na heading 3 yetu definition list hii, then ikaja DT. Kwanza imeanza hii kumaanisha kuwa hii inachofuata hapa ni nini? Definition list. Then ikaja DT ambayo ni definition term ambayo ni computer. Then humu ndani yanakuja maelezo kuhusiana na hiyo definition term ambayo tumeiweka hapa ambayo ni computer. Kwa hiyo hapa itakuja computer ni kitu fulani. Then unaweza kuwa na item zaidi ya moja. Kwa hiyo baada ya kufungua DT ya kwanza na DD ya kwanza inahusiana na hiyo item ya kwanza, unafungua tena hapa tag yako ya DT definition term, pengine hapa hii itakuwa ni software. Then baada ya hapo unafungua sasa tag yako ya DD ambayo itakwenda kudefine
hiyo software ni kitu gani. Kwa moja kwa moja hapa mimi nitatumia tena lorem ipsums, then baada ya hapo nitaweka vizuri iweze kuonekana vizuri. Okay, just ni ondishi tu mzuri wa kodi zako katika dokumenti yako. Nita save, nita refresh hapa. Kama unavyoona tayari nipo na item mbili, computer na software. Na computer maana yake itakuwemo humu ndani ambayo itabebwa ndani ya hii dd. Kuna open tag na closing tag katika hizi tag zote ambazo tumezitumia, tukianza na dl definition list, tukaja na dt definition terms na definitions ya hiyo terms yako ambayo umeiweka hapa ambayo ni computer ambayo inakuwa ndani ya dd. Kwa hiyo nadhani umeweza kujifunza hii aina ya tatu ya list katika HTML inavyoandikwa na inavyofanya kazi. Kwa utaangalia mwenyewe list gani ambayo inafaa katika sehemu hiyo ambayo unahitaji kwenda kuitumia, kama ni ordered list ama unordered list ama hii definition list. So mimi nadhani tuweze kuishia hapa. Nadhani umepata idea definition list inavyokuwa. Unaweza kufanya mazoezi huko na ukaona the way ambavyo inatumika na umuhimu wake katika content zetu tunazoziweka katika web page zetu hizi, katika site zetu. So asante sana katika issue nzima ya list. Nadhani tutaishia hapa baada tu ya kuongelea hii definition list, lakini nadhani kabla ya kufunga tuje kuelezana kuhusu nested list. Maana yake list ndani ya list ni kitu muhimu, nacho nilikuwa tayari nimeshakisahau lakini nimekumbuka. So tutakuja kukizungumzia ili kuweza kufunga kipengele hichi cha list na kwenda kuangalia kipengele kingine katika HTML language. So asante sana, subscribe my YouTube channel. Kama kuna sehemu nimekuacha unaweza kuweka hapo katika comment na kuweza kunijuza, ama kama una swali lolote unaweza kutumia sehemu ya comment kuuliza hilo swali na mimi nitakujibu. Na kama nitakuwa nje ya uwezo wangu nitajitahidi kuweza kutafutia jibu lake na utaweza kulifahamu. Na pia share na wengine video hii ili waje kupata kujifunza nao. Tuwe tunajifunza pamoja bila kuacha wengine nyuma. Kuna watu wanatafuta sehemu ya kujifunza kama hizi. Kwa nawakaribisha sana katika YouTube channel yangu. Then usisahau kulike video hii. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufunga kipengele cha list kwa kuzungumzia nested list. Asante sana. Tukutane katika video hii.